Afisa mmoja wa polisi katika kijiji cha Apegei eneo bunge la Teso Kusini alifumaniwa na wenyeji na kuchapwa vibaya wakitaka kumpokonya bunduki. Afisa huyo wa polisi anadaiwa kuingia kwenye boma lisilo lake akipitia uani na akiwa ameficha bunduki kwenye gunia. Wenyeji waliojawa na hasira walimtaka kueleza vipi anaingia kwenye boma la mtu bila mwenyewe kuwepo, wakisema kuwa alikuwa na nia ya kuiba. Juhudi za wenyeji kumpokonya bunduki hiyo hazikufua dafu na polisi huyo wakitaka apelekwe kituoni. Ni shida ni gani? Hapana, sikumaliza. Nyinyi mmezaa leo, mmepatikana leo. Ingia ndani yeye. Haya, peana yeye hapo. Hapana, waje kuja ndani. Hapa ni Apegei.